Mtazamaji wangu, mara nyingine tena hapa Ivan Bramwell, nimetua kwenye mjengo. Leo ninaye Bernard Odwor kutoka Churchill Show. Kumbuka ni comedian ambaye amehusika sana na mambo ya mjengo hivi. Hivi leo tutakuwa tunamjua, tutakuwa tunajua safari yake ya uigizaji na masuala ya vichekesho, jinsi alivyoianza. Basi usicheze mbali, tulia tu hapo, naenda kuianza hii show rasmi. Naye Bernard. Siku ya leo ninaye mwigizaji maarufu kutoka Churchill Show. Ningependa aweze kujiintroduce kwa majina. Vipi? Ah, poa sana bro. Safi kabisa. Na kwaona umetoka kwenye mjengo. Eh, nimetoka kwa mjengo sana. Eh. Nimetoa overall sahi ni kufiti. Kabisa. This is my best attire. Ay, I see that. Bernard Odwor ndo jina kwako. Watu wanani confuse sana, Bernard Odiero, si Odwor. Oh, Odiero. Odiero inamaanisha mzungu kwa lugha yetu ya international language. Odiero ni mzungu. Kabisa. So, but my real name ni Bernard Otieno. Bernard Otieno. Yeah. Sasa kidogo ningependa utuambie Bernard Otieno ni nani? Bernard Otieno ni mtu tu wa kawaida before ni kuwe comedian. Though nilikuwa comedian, but sikuwa nimekuja kwa naitwa Limelight. Watu wamesoma ita Limelight kwa in public yani. Yeah. So nilikuwa nafanya vibarua and then I was just a simple guy. Wa vijana tunafanya tu vibarua trying to make life. Unaelewa? Kabisa. Unaweza kutuambia before ufike kwenye Churchill, unajua tunasikia ngama mara mingi sana, yani ni challenge mtu kufika pale kwenye Churchill show. Na kwa ngangori kwangi rahisi hivyo. Kuna watu wanamaendanga pale hata for months or years before uchukuliwe. Inakuanga comedy, wanataka pale wanakuanga na the best judges. Unaenda pale, unasimama hapo, wewe na majudges watatu. Unaambiwa, sema, tuchekeshe. Imagine unachekesha mtu amesikia hiyo jokes from 1990 something. Amesikia jokes zote. Yeah. Eh, so unapata ngani ngumu, unapata unapigia mtu jokes na anakuangalia hivi. Na si ati jokes zako ni mbaya, amezoea. Eh? Sasa mimi unachekesha mtu yako yote anakuangalia. Kuna watu wengine who give up na sema ah, me I'm not funny. Mm-hmm. Eh, sasa kufika pale ni ngumu though, but ni kujiamini pia. Eh. Kidogo kabla tujakuona kwenye Churchill, tulikuwa tunakuona pale kwenye Ultimate Comic. Eh, tunasikia kijana Bernard. Tueleze pia hapo ilikuwaje Ultimate Comic? Ultimate Comic was a competition. And kwa nimeona kwa TV pale KTN, one of the media. KTN walikuwa nataka the funniest guys in Kenya. Kama unaweza chekesha yako yote, unaweza chekesha wa Kenya yako yote. Sasa nilienda audition pale Kenya National Theatre. Watu walitan wengi sana, almost 3,000 people. Mimi ninakumbuka was number 1232. What? Nimechelewa juu hiyo time pia mfuko bado ilikuwa down kutembea. Uh-huh. Tembea, unajua vile unapiga shortcut mpaka ufike town pale. Sasa kufika huko nimeingia, watu wakafanya audition 2 days. Ilikuwa Kisumu, audition ilikuwa nafanywa Kisumu, Mombasa, Nakuru na Nairobi. Sasa mimi nilikuwa Nairobi. Yeah. Nikafanya audition pale, out of 3,000 people nilikuwa nimeimatch the best kwa audition. I was number one. Wow. Was number one in audition. Nilikuwa na jokes zingine kali. Nilikuwa nimeenda na hizi jokes zetu. Unajua una most of comedians unapiganga jokes kitu me experience. Yeah, yeah. Sasa nilikuwa naenda pale kitu nime experience kwa mjengo, vile watu wa mjengo huishi. Eh, kwa mfano wewe mtu wa mjengo unapata amevaa boxer ya Gucci, unashindwa ametoa wapi? Kumbe panya ilitoka nayo mahali kama Lavington, imekwama kwa shingo, kifika hapa anatoa. Wewe unashindwa mtu wa mjengo ametoa Gucci wapi? Oh, yeah, so those kind of things, unashindwa imetoka wapi? The survival, vile watu wa mjengo survive. Eh. Kwa mfano mtu wa mjengo ukimpata, people call me mtu wa mjengo, but nilikuwa napenda hizo jokes za watu wa mjengo, yani vile life wanaishi, then watu wana relate nazo. Kwa mfano watu mtu wa mjengo for example anaishi pale kwa nyumba single kadogo. Ndio sitting room, ndio bedroom, hapo ndio jikoni. Eh, alafu unapatanga sabuni moja ni ya kuoga, ndio ya kuosha na vyombo, unaona vitu kama hizo. Sasa watu walikuwa wanazipenda, then nilikuja different. Unajua mara mingi watu wanakujanga una explain kitu then unachapa.
unachapa nini, unachapa joke. Sasa mimi nilikuja tu hivyo natural. The judges were just laughing hivyo kwa vile nilianza introduction mpaka wakamaliza. So nikatoka nikachukuliwa nikaenda competition ya ultimate. So baada ya ultimate zile competitions zikakuwa tough pale, nikaona kaibuka wa pili. Ulisikiaje, ulijihisi vipi baada ya kuwa wa pili? Kuwa wa pili unajua kuwa number 2 the whole country, in fact ilikuwa international cause watu walikuwa na direct wa from nini South Africa. Hata tulikuwa na watu wa South Africa wenyewe walikuwa natufanyia hizo kila kitu. Kwenda pale vile nilitoka audition, tukaenda inaitwa elimination. Elimination ilikuwa best. Then tukaenda quarter finals ama finals. Quarter. Then sijui semis, hizo ma steps watu pita. Zote. Nilipita zote. In fact mimi ndio watu walikuwa wanaona mimi naenda kuchukua. Kabisa. Watu walisema hii ni ya banadi. But because of votes, sijui voting pia inakuanga. Labda ma fans wengine walikuwa wanasema tu na wapigi kura. Kabisa. Yani kama number 2. But it was a good experience. Ilikuwa experience poa sana kwa number 2, the second best comedian in the country. Hapo ilikuwa sawa kabisa. Ilikuwa sawa. Sasa katika comedy yako hivi, ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama comedian? Unajua pia kuna zile changamoto ukifanya kitu pale, changamoto zipi? Changamoto kama comedian sana sana stand up comedy, umesimama pale mbele ya watu. For example, kama sasa tunachapanga jokes every week. Yeah. Na unakuja na kitu fresh. So unajua akili lazima ukue unafikiria sana. Alafu pale kuna kuanga na challenges. For example, uende pale juu umeamini joke yako sana. Alafu watu pale kwa audience kuna tu mtu ametoka na shida yake kwake, hataki kucheka. Na kupanda mlima. Unaita kupanda mlima, anakupandisha. Umelipa 1000 unakuja kunyamaza hapo. Inakumaka sana bado uwezi ambia mtu. Unapanda mlima, kupanda kuna kitu comedians wanasikianga vibaya kama kupanda mlima. Yeah. Unatokanga hapo alafu ma comedians ukienda backstage wengine nao wanakuambia bro umeua show wanakuenjoy. Na huko najua tu ilikuwa ngumu. Unaona tu ile ni mlima, umeua show. The word inakuanga kuua show. Nzee unapatanga huko mtu aongee. Na kuna watu wengine pia hiyo kitu ina affecting mpaka uwezi mwambia hiyo jinga ya kuua show. Oh. Patangame kuwa amekasirika. Anajua, anajua tu vizuri amepanda mlima na wewe unamuenjoy. Sasa inakuanga tricky sana. Sasa kuna ile generation iko pale nyumbani imekuwa ikitazama kazi ambayo unaifanya kwenye Churchill show. Wanaona Bernard anasema, "Eh, mimi natamani kuwa kama Bernard." Unaweza waambia nini wale vijana wadogo wenye wako pale mtaani ghetto, wanatamani kuwa kama wewe? Unajua wewe ni ghetto boy, kijana wa mjengo. Uko na ile experience. Waambie. Mimi nimetoka ghetto, niko hapo Longalonga slums in Mkuru. Before God and blessed when the mali watu wengine wanaishi pia. So watu wainje kukua kama Bernard. Si ni rahisi, unaweza kuwa ukitaka. Maybe kuna unajua kuinalingana umekuwa kwa ndoto. Unaweza kuwa kwa wapi ama unataka kukua kama Bernard for real. Kukua kama mimi it takes a lot of things. Lazima umejiamini. Ukue na ile determination kufika Churchill. Churchill is a very big show East Africa ama in fact dunia mzima. Yeah. So kufika pale usionange tu jamaa kumbe kama anaweza, tulikuwa na yeye hapa kwa kijiji anaweza onekana kwa TV. Kuonekana kwa TV ndio inakuanga. Unaweza patikana kwa barabara jali imefanyika ufanywe interview ilikuwa aje hapo, unaweza onekana kwa witness. Unaweza jinyonga ukuje upigwe picha na watu wa TV. Kuonekana kwa TV ni rahisi lakini ina depend unaonekana kwa TV aje. Sasa watu wa nje naambia tu ni determination na ujiamini hata kama wewe ni mwanamuziki. Sio rahisi vile inakuanga kuwa umeamini kama sasa hivi nimeamua ni hiyo comedy tu. Everything unakanga chini. By the way tu huwa tunaziandika zikujangi tu ukishafikiria unaandika chini na unaenda kusema nini. For example mimi jokes zangu mimi upiga topics. Kwa mfano kama umefuatilia vizuri napiga kusota alafu naongelelea hiyo kusota. Alafu kuna umaskini, unaongelelea hiyo umaskini. Unaona? Vitu kama hizo unachukua na topic. Alafu watu pia wako na style zao za kupiga jokes. Sasa Mr. Bernard, yeah. Nataka tu uchukue dakika zako mbili. Kuna wale watazamaji wetu wanatuona pale, wanasikia Bernard ako kwa mjengo. Nataka wapigie tu jokes zile zako wajue sasa kijana wa mjengo wako ndani.
Kijana wa mjengo. Kijana wa mjengo uko ndani. Ama ni mzee? Eh? Ama ni mzee siku hizi? Ni kijana lakini ninaelekea kwa wazee. Ndugu yangu, watu wa mjengo, maisha ya mjengo si mjengo ni kazi. Na watu wanasoma maisha ya mjengo si vizuri vile. Hakuna kitu mbaya kama unafanya kazi na apparatus unatumia nayo inakaa chakula. Kwa mfano njaa isaye kupiga kwa mjengo, ukifika saa 7 kizunguzungu imekuchapa unaona kama unga. Ikifika saa 10 unaiona kama glucose, unataka kulamba. Alafu kokoto vile inakorogwa inakaa githeri. Ndugu yangu, maisha ya mjengo si rahisi. Alafu watu wa mjengo wanabishanianga vitu za ujinga. Usipate watu wa mjengo wametoka job kwa gari. Unapata kuna Ochoa, Odhiambo, kuna Kamau na kuna Abdi. Unasikia Ochola anambia Kamau, nisukise hapo Celtel. Kamau anamwambia, ndugu yangu, ni kama uko na chida ya matamuchi. Abdi anamwambia, abana, nyinyi wote amujui kupronounce. Mtazamaji wangu, umesikia kutoka kwake Bernard jinsi alivyokuwa kwenye mjengo, jinsi alivyokazana, jinsi changamoto anazozipitia kule. Nadhani wewe pale nyumbani ambaye unatamani kuwa kama yeye, umesikia kwamba sio rahisi. Jinsi alivyosema msichana wa kike anafahamika kama Nandi Mukami. Si rahisi, si rahisi. Si mwingine ila ni wako Ivan Bramwell. Ndio jina la kwangu. Tupatane next time. Majalio, inshallah.